Wagwan Wadao. This is the 97's podcast with Dante, Frank and me, Andrew Trevor. Na ikibamba sana uneza Twitter 3 menami. Ushawai date dema napiga wanaite. Alafu nasikiza mama piano. Ba, sana umade muda ndia matatu. Wagwan Wadao. Wagwan. Kapsa. Kobie. Atapige kupura maji. Naomba njitue kidogo tupo. Manzo sikia ati dem flada mejama ati juu alipiga kwiki na boyo wake kwa gari. Alipiga kwiki alafu boyo akambia boyo sasa ni drop hivi tunaenda side. Long live the clan, machokorani. Akakataa man. Long live the clan. Tunakulenga lakini ulengei. Ushalengwa, wewe tulia. Ati ali walikulania kwa gari au jamaa. Sasa yeye anazua juu aku dropiwa home. Eh. Hey, fucking bro, si mix sex na lift. Lakini si nisaidi unaenda sumuweke tu. Hey, fucking mi siendi huko. Ushasikia fitu mesahau. Wewe ni wa sex. Ingekuwa na matatu, angetaka na matatu yake hadi kwanza. Acha wewe utaupuzi. Sasa sisi matatu in this case. Wewe ulikuwa nini mbana wewe? Hakuna roho mbaya. Acha kuattach emotion kwa vitu zingine zenye zihitaji emotion. Unaona wewe unaweka emotion. Hakuna emotion. Tushadinyana. Program ilikuwa nini? Kudinyana. Mambo ya lift tunaingiza kwa nini? Topic ni car fucking. Wewe mbona unaingiza drop me home? Unaenda side gani? So nenda sedia kwa wewe drop yana bana. Mzo ya kudate makab driver. Anafikia kila mtu atamdrop. Wewe ishia bana. Sura yako si ya gari bana. Wewe panda matatu. Ama pia unaweza pata reason ni penya naishi. Ehe. Bana kuna chuo fulani nishaipanda pale kino. Hata mimi na benzi yangu siingii huko. Hata huko umenipa. Ushaenda na kaba dio mse wa kaba na give up na wewe. Eh mimi after hapa siendi. Inafanga point yenyewe. Barabara ni mbaya, mse wa kaba amekubali mkate do. Nipe nusu. Kata hiyo 200 bana. Toa. Tunaenda wapi? Kuna benzi nyingine lakini watu wanaishi bana. Kaka na boyfriend huko fika huko hivyo bana. Tushaenda kwao bado washanga. Tunaenda wapi bana? Mbona fiki? Watu wanaanza kukua. Alafu watu kama hao ulia mimi naishi Thika. Sema Makongeni. Tushafika Thika, ni interior. Kama kalala kishingi Juja. Okay, unalia tu mimi na si Juja. Kumbe ni Juja uko ndani huko. Nini ni mbaya? Kuna usaonishi kashororo sijui wapi kwa. Kashororo. Mungevio. Kashororo. Uko ni uko ndaka kwenye wase wanakuibia ingei bianga. And then asa anakuibia na wembe. Ushishikia wembe. I'm telling you. Kwani mko class 2? Kajogoro yogo. Nikataka na mko ukimu wewe. Hakuna naweza kuuma. Nini bana huyu na wembe zake? Hii bodu ibi mtu na wembe. Sisi ni ocha huko ndani. Sasa ocha ndio wembe na waku vizuri. Lakini wembe bodu inaweza tishia. Wembe ndio inaweza tishia. Wembe inakata vibaya sana. Noma ni hii, mbona ulifikiria wembe? Jukwanza sasa iona. Use what you have. Bana ona hata kisu. Ah bana. Sasa kuna nini? Kuna wembe. Mwenzako alienda kuiba sijui na spade. What? Mcheki umse ameenda anatishia mse ametoa nyundo na panga. Na panga. Ni mbaya na ujamaa. Azimwizi bana invest kwa hii kazi yako. Mbona unafanya mbona uko serious na job? Mbona kazi yako inakaa hivyo bana? Ati mkono wa right kuna panga, left kuna nyundo. Sasa unachukuaje vitu kwanza? Unaibi kama wazimu. Weka chini. Weka chini na vuruta na panga hivi. Na ukieka simu mbaya na chapa na nyundo. Toa hii gunia hapa na sukuma huko weka chini. Umse ako na nyundo. Alafu azinsia ati anatumia ati ile ya surprise ametokea na surprise. Azimatoka ile kama vitu tunaona kwa movies. Msa anaingia mahali hivi watu wameka chini. Anaweka tu bag chini anatoa kibunduki hivi. Sasa all over there tu katikati karibu tu hivi. Anatoa tu atipanga tu hivi na nyundo. Alafu unajua si panga mpya. Ndio msatikaa chini. Aje panga hivi. Unajua mtu anaweza kutisha na panga mpya. Ngoja. Ni zile panga zenye amenoa mpaka hapo katikati sasa imebaki nyembamba. Inamaanisha inakuwa busy mahali kwa bucha. Hiyo panga ndiye alitoa kwa bag. Gunia. Aliona katutu ni msiatu alikwenda kaza aliona opportunity ya fala kuna do hapa hii acha nikule rais jamaa angekuja tu aseme ni buy lunch acha tu mambo ama saidiwe fair hizo vitu zake ni mzito huyu jamaa si muizi at all lakini wewe fikiria tu uko na panga kwa mkono wa right na nyundo unaibaje na uko peke yako kofi ya panga nyundo kitu. Wakweke vitu kwa mfuko yako. Mweke kwa hiyo gunia nimetoa panga. Mweke ya nyuma, ya nyuma. Unaenda unaacha chaja, rudisha chaja. Kofi. Unanibia hivyo na panga.
kwa muizi lakini sport bana. Unajua ngo naibia nani? Eh. Hey. Kwanza hawa ku snatch. Eh hey, unaweza pata sana umepata sana athlete. Bro, twende. Akuchukue mbio. Twende. Eh hey, ulasiku umesimama hivi atushika bana. Twende bana. Kimbia. Tamiere ni mbele matrojo matiana mbio. Anakupa 10 seconds head start. Tangu atakulia. Ah ah saki simu na kimbia. Eh twende. Eh unakimbia tu unalia. Wewe unaanza kulia mwizi. Unaweta chini, atende achukue aje kukimbiza na achukue lakini bwana anakuja. Eh. Wewe utaibia mwingine wewe. Eh wala. Sawa. Hata tuagizwe kama bila kunifikia. Niliona ninja fulani alishikwa kiiba ameiba TV, ameiba ufa hapo, ameiba vitu kadhaa kadhaa. Sote maana anayepa akashikwa akamwambia, "Unaona venye uliingia, nataka worked the same venye ulifungua mlango." Ah, na hata wana record. Wana record tu venye uliingia ukapanda kwa ceiling. Wana, okay. Wanafanya kitu umeshikwa na mwalimu mkipigana alafu unaambiwa tupiganeni. Piganeni saa hii. Hata hizo mwalimu punish tu shatika bwana. Mingi bwana. Eh. Lakini hiyo ni ngori. Unajua ni cheki msefana mi anaiba soda kwa fridge imefungwa. Fridge as in unacheka zile fridge flani za duka zile iko na hadi na bezi ya kifuli. Maana ikiwa tu hivyo maana anatoa ametoa masoda na mamaji mingi amepanga tu mahali. Na hii fridge bado imefungwa man. As in alikuwa naibaje na mtu aje anangangana hivi kungangana kwa ka space kadogo hivi sasa ikifunga kidogo hapo hivyo kuna kifuli kuna baka space kadogo hiyo space ndogo anatumia kutoa soda kuna vizi zingine za maskini hiyo ni njaa hiyo ni njaa kuna vitu zingine ukipata msaa maybe unampunish na hiyo kitu mchape kiboko huyo anafungulia fridge anamwambia aje sasa usinataka soda tandika fridge yote nataka kupata hii fridge na kuna kulia kete hapa chini kuna kama wale wasoyesi walipata mimi pombe wake kwa chini mkunyo mle mnaiko uliba nini ka uliba nini chrome chapa diishe yako tu hapo chapa ilale London dry gin eh hiyo la truck dry gin pale kalala na kula kuchesa uipige tu ka soda una chesa nyingine huko na vodo uleza daddy what? Una daddy lakini pia ukiba makali pia yeah, that's okay to stop. Atumenda kwa na ile kuibwa ya kunywa ilikuwa mingi. Ilikuwa shughuli. Walikuwa wanajaribu ku ya stock eh. So imagine mnakunywa ya stock. Jamaa alikuponea hapo ni msalifishikwa na bia. Mabia unachapa unashibu unajikojolea unaanza tena. Dawa ya bia ni kususu. Ukisusu tunaanza zero. Ukikunywa bia ukisusu zinashukanga. Ukunywa bia na kususu ni kaile ya mwalimu ukiguza naanza. Unalo kula chapu na ukiguza naanza. Hapana acha hizo bro. Acha hizo lakini kuna vitu zingine tunafaa tuanze tu kuagree ni ugonjwa kama ni cheki msefani ameunga umse hadi anakaa si real bana ame anakaa ameshiba hivi lakini tu agree kuna hata hizi jikuna mgongo kuna kuunga acha hizo mbona umestunya kuna kuunga na kuchizi si ndio hiyo yako na umechizi tuseme tu kweli kalala mwanaume mapaja zimeshikana ziko wapi makende zako wewe Zinakwarana hivi na tuonyeshe makende. Nini mbana huyu? Acha mimi nikwambie mimi shida yangu na wasome unapata mzee ni mfupi height ya shark, si ndio? Ameenda gym azee ameunga amestunya. Alafu anavaa Timberlands na trench coat. Baba, already unakaa ni kama umejaa umefinywa. Nini unadu? Ni power. Toka hapa. Ni power ni ile yenyewe ukishatoka gym una feel tight leg day. Hakuna. So unahitaji timba ndio endelee kupiga tizi. Ah, ufala toka hapo unakaa mtoto. Hizi viatu zingine ni light haziniwezi. Na piga leg day mnani lakini ukishakuwa mfupi unavaa kiatu kubwa inaonja tu insecurities mbana mtu mfupi una nini itikia tu hii kiatu unataka kuvaa ndo kae mrefu insecurities kuna kuangana wala wase fulani mwenyewe anakutext alafu una blue tick ati ana delete. Ni nini uko na shida wewe na kucut off haujahili ni mbana huyu wewe ni mtoto nazi nimeona. Sasa ati juja reply, ati anajama na delete. Hey. Delete nini sasa? Messages. Wacha utoto, wewe ni mtu mzima. Wenda tu reconcile na watu wa kwenye. Na chapter mwenye likukosema. Sijapona. Kuzi, ando wala wasawele wanangi na old relatives. Unajua mimi sijaelewa hiyo kitu. Bana uwezi kwa tu elewani na relatives wako wote bro. Wote. Wendo shida Monty. Mbono na nipoi. Bro. Saidi ya budako, saidi ya mkoro wakati kila mtu ati wali kukat off. Haiwezi, haiwezi. Ano, lakini ineza hapa inadi watu wa kukat off. Haiwezi, hakuna. Hakuna kilezafanya kila mtu kwenyu, kila mtu. Extended family wa kukat off. Labda udedi. Ama labda ndo mwa kukat off. Wendo, sinamasha wendo shida. Azimsa onge na any relative at all. Hakuna. Kuna mungali na ule anko yako mayananga form. Uonge na kila mtu. Chaguangi.
Achaguangi. Hakuna anga family ina anko fulani ananga form. Uya achaguangi. Anitonga James. Wakwenye. Jimu. Mbana ya. Na wanasemanga usikue kama James. Ana bibi. James alichoka tu na nyinyi bana kama drugs for life bro. Nye mnabu. Kila siku ni kugombania shamba za watu walikufa. Ah. Fucking. Na kumumbia nini? Na kuolea. Hadi mianka yangu wakulazimisho umu ya lukwanga kwa outside kidogo. Alazimishi wanga kakuleto hadi bibi. Ai, wiki mbili hazikuisha. Ya kula bibi mambata huko. Hacha niku best story. Hacha niku best story. Sasa busia. Leo atalimaliza. Awe wacha. Sasa busia. There's this guy. Maze. Bibi yake alikuwa ametoa kuzaa. Sasa unajua after ameenda kuzaa. She goes and visits the parents. Ile kukaa kwa wazazi wako kidogo. Alafu utarudi kwa nyumba yako. Heal pole pole. Pole pole tu. Maze. Nem kufika mtaani. Boys amekula moto kwanza. Udema ame overstay. Alimkula soki moja ka udema memanyori. Uski. This shorty died from one punch. Died. Died. Ati because amekaa kwao sana. Otobusi you guys are not serious. Ajua kwao sana. Ona Z tulieni. Cause of death one punch. No, that can never be me. Are you as in aiwezi? Mluya amekoma bwana. Hakuna. Nyimoni. Aje ama wanakatanga miwa kutoka 6 asubuhi hadi 6 hiyo mbata ilikuwa fire fuck. Nani amjaisikia mtu amekufana ngumi moja? Mshaisikia wapi? Ndio tunasikia saibusi. Inamaanisha haiwezekani. Jamaa amelima shamba ikakaa 7. Eh, hiyo ngumi ni strong. Na ugali. Demo alikuwa tuna my issues. Hakuna. Ah, what do you mean? Ni ama demo kufaint fail. Ah, true. I think I love the work face. Dan, pay a kalala story. Za kalala. Ah, na usidanganye. Nilikuwa kwa relationship. Huko kwa relationship, bro. Fucking. Basi hiyo kitu tulikuwa hiyo time. Wewe tangu zaliwa relationship unajua ni ya baba yako na mama yako. Hey, fuck you, bro. Hey. Hey, kwa hiyo kitu mliko hiyo hiyo 3 months tulikuwa pamoja tulikutana kama mara 4. So in 3 months mmekutana mara 4 na mnasema mmekuwa pamoja 3 months. Na mmekutana mara 4. Kwani ni visiting? Uja mara kwa. Ah, si ma video calls ziko atija count video calls. Video calls I count. Kwani ako majuu. Alikuwa tu hapa fedha hapa dunia hapa. Una video call mtu anaishi Kenya? Bana lakini video call ni overseas. Hiyo siku tulikuwa unaishi bed sitter wanaume watatu bro. Sasa ndio reason ya ku video call. Si ndio? Sasa atakuja wapi? Si tukulishe examine huyo jamaa. Tungeenda mzee. Tungeenda. Heri nishinde. Hiyo siku ya mlieta exam ndio kwalizimia. Ati. Alizimia. Yo siku exile ndo alizima bro. Alizima simu? Alizimia. Alizimia? Mm. Uliua mtoto wenyewe? Nini ni wale wa kuwavisha mtu sex hadi azime? Hapana. Sasa ulikufanya nini sasa? Tema mezimia. Wewe utajua kuzima. Umzali nipigia simu mimi niko kazi at eh Monty man kama tirada at man kamizi hivi. Nasikia na zaidi aje dan. Lakini ah kwa hiyo situation singepigia Trevor Trevor angecheka. Bro. Kati ya mimi na mo. Umzali ananiambia ati nikuje. Ungecheka. Ati nikuje demu yake amezimia na eh. Ah sikusema ukuje. Usikoe hivyo unaharibu. Unasema nini? Sikuje. Ah sikuwe hivyo. Mtu yule anachacha. Kama mzee Udema anatetemeka, ndio tulifanya shughuli sana. Dan mimi nataka kujua mbona alizimia. Aisko tu alikuwa amekaa kwa kiti akazimia. Akazimia. Ni mbana nyenye. Dan watu alizimia mkio uchi. Atuko tumevaa nguo. Alizimia. Dan sema story tu vizuri. Dan alizima kwa ngono. Dan alimeza blue pill. Ah, na kupepeta kiki. Ulimezea blue pill na kuna kifafa already. Eh. Ala tena ilikuwa nimeka dry spell. Niko nimekaa. Piga dika kazima kidogo tu. Alafu kamfukuza home. Hapana. Ulimpeleka usi? Ulilibai dawa.
Siliambia daktari kenye kime happen, akaniambia, ah, mama madogo ayo. Alikuwa sawa. Sasa shida ili happen after hiyo incident nyalizima sasa hiyo. Mtu alikuja akapata shafufuka, usimind, usikuwa na pressure. Alikuwa shafufuka. Alikuwa natatamika sana udemu. Hey, fucking way. Hakuna, wewe ulimwangalia tu na wasiwasi. Akiende tu akupenye kuna open air. Wewe ulikuwa huo tu mtoto wenyewe unajifanya hapa hata alikuwa mgonjwa. Watu muhurumie already kuna conditions. Umeanza gani wewe? Hakuna condition but haimaanishi sasa sex ifai kufanyika. Si ni condition tu nyingine si ya sex. Kifafa. Uwe. Si hiyo. Ni gani? Eh. Hizi ugonjwa fulani za o. Kutetemeka, tetemeka. Vitu normal. Sasa normal ilikuwa after your incident sasa. Inaitwanga pregnancy scare. Bana tunaishi bed sit hata hatujakula siku tatu. Huyu msichana ameanza kunitumia picha za baby carrier. Fucking bro. Ujaona mali tulidinyania? Alitumia nini? Hizi ma baby carrier za gari anaanza kutuma hizi tungo ta watoto tuwa pesa mingi. Akona duka anauza ama? Ati sasa eti tuna expect a baby. We fucking unadu nini hizo? Ya gari mse, sina gari. Sija kula siku tatu na kushoka lala unafikiria ni joke. Wacha kula machokora. Ilikuwa kitambo kalala. Nikale kabeti sitaka all soaps. Ayo ni kitambo. Sini kitambo lakini. Danu likula demu wa kijiko. Demu wa kijiko wa kishikuwa na kifafa. Kwa wa kijiko. Na unajosi wa kwanza. Ashai kwa na mgini tena mindo lieka kijiko. Ujawa. Utamwaga drink. Usidanganye Trevor. Ni ukweli. Kiti pali. Nadanganya. Huyu jamani kama ilikuwa ni medical school. Anapenda tu mademu akona conditions funny funny. Wanakuanga special. Huyu mwingine pia ashai zima zima tu upuzi tukeka kijiko. Unajua nasema kama mtu akona kifafa kama kijiko kwa mbali unafaka kwa vidole zako. Ati aniume mimi na chali yake amefuzwa makende huko ana enjoy life. hata nitafute kijiko. Mimi heri ningeka kiatu. Haume nani? Huyu mimi aniume. Yeah, the fuck. Never fuck it. Haume nani? Kuweka lalonge kubali ya kuume. Wabi, nani? Mia ni nyonyi. Na wasena unatoa wabi. Alamu usikika lala wote liwatika. Wajwa. Oh, shit. Alimu mpine. Napana. Bro. Tulia ni kushuru. Kwani mina date mamanzi wa Trevor? Zii. Sasu wate ni wambia mali wanaishi. Bro, wangu walikuwa wa strong. Wa faint, faint. Batu ni wa uruma. Okay. Anyway, lakini wode mali kwa nga uko doni. Bana hata mwingine ni watika bana. Si anasoma ngati alikuwa anasoma tika. Nini mbatreva? Hizo hazisaidi sahi. Utakatuma demu wagonjwa. Fucking, umbua. Takama demu. But alikuwa talented. Ai, sasa unanikumbusha story ya boyfriend aliniambia manzi ati ashaifinya kiwete man. Boyfriend best yangu deri wakab tu hivi. Anambia ati de fulani hivi man. Ati ameona akafinya as in I feel kama amko usitulie man as in rada ai asi mnakuwa tumewajaji upuzi wako tu on bwana usiingize mambo ya miguu kwa vitu za kukojoa bwana sina mkono niko na we hata we acha mambo mingi bwana we don't ujali tu kia kama kafinya hiyo siku nisikudanganye ndugu yangu nilifika hapo hivyo nikapata wako nje kabisa zin kwa nyumba huko hivyo hakuna enough air. Umetafuta space. Lakini ulijitoa man. Jusa hapo hivu ungekuwa unafanya nini? Ningeumia. Ningeumia. Ulijirescue man. Ni wale watu wana plan future na mmekutana leo. Nini mbana na umsichana? Blo, kula baby. Ati eti eti jina ya mtoto. Nini mbana na uyu? Kutumia ideas. Kutumia tu jina. Asa hindi likuwa tu sex. Nini mbono unaona future? Mwajibu benu, let me tell you something. Maboy mkuna tabia flani ya. Unajua umekuja kunidinya kabisa. That's what you have in mind, sindio? Lakini uko hapo kwa za hey, yeah, hope you having a good day. Ndio upate tu kuma. Sindio? Sasa ndapata aje. Campaign. Kama unataka kuma kuja useme unataka kuma. Ah, ndio ninyime. Ndio ninyime. Wewe nikikwambia mbona unaweza nipe? Kalala nataka kuma. Kalala nataka kuma. Okay. Unaweza ni befriend tukwe my best friend kesi kesi tukunye pombe sweet tudinyane fiti kama umeishia. Tunalewa na hoja ni gay. Wewe ni muongo kalala. Ushaini homa. Ushaini homa kukunyima.
Hey, si lazima. Umekuja hapa mazume nikatia katume niambia how's your day? Hope you eat. Lakini madem najifanya. Yo kitu it's not you, it's me. Mambo yenyewe. Yo kitu ya kulead on I exist. Hata unajua nimekuja hapa junataka kuuma. Hata wewe unajua na kugotea asubuhi. Si hata junataka kugotea. Hey. Wewe mbona nisigotee baba yangu? Manze. Na kugotea asubuhi kwa nini? Nataka kuuma. Azina kuna kitu ya kulead on hapo. Mimi na try tu kwa best yako. Ndio ujue ni yaje. Hey. Unaweza panua kitu tuonje kama asali iko on. Mimi sina mambo, nataka tu asali. Hakuna kitu kaa hiyo. Azina nisigotee asubuhi. Azin. Usifanye keni kama nataka tukue na something going on. Unapata? Kuja na 100%. Mbona akili yako ndiko huko? Nasikia kudinya vibes. Sasa ni sikia kwanza tumepicha mboro ni. Inaka ile kitu fulani Trevor ya ati mstana kwa hapa unatoa suruari unangoja ingie. Ati ule jawa fulani. aliela kuvisit mdema alafu paka akaingia hivi kwa bedroom kidogo. E kurudi jamaa ko uchi. Nini bana uchi? Yaani akuridi. Hey. Ili uenda kuchange. Okay. Sasa unataka hivyo? Hapa na kwa the first place tuna meet ni kwa bedroom yako. As in unacheki kwenye tuna okay, let's give it an example ya tumepatana leo kwa club, si ndio? Super Metro. Tuko kwa Super Metro. Tunaenda home. Alafu mimi ndio nakula mademo ajuja. Trevor na mademo ajuja. Anajua details ni wake. Unanitumia ku open up na mademo wako machizi. Fuck you. Kuna wewe unaenda wapi? Unaenda wapi yake kudunini na upendi ushago? Unaenda manaenda. Eh fuck you. Mimi siendi. Mimi nakutana. Umelia tunaenda home. Mimi nakutana. Unaenda kwake. Mimi natania mountain vindrudi hivi. Hapana. Usikini ndo tukutana jamaa. Eh umbwa. Hakuna kitu kaa hiyo. Okay, kalala tuko kwa Super Metro. Sawa, kwa hiyo Super Metro. Badala ku take my numbers you all, we can talk later. Tushuke tu hapo, tuende tuketi mahali, drinks 1-2-1-2, good vibes, doba, let's go home, let's fuck. Azim, yani hadi umelipa fare lakini tushuke. Si tunashuka, si tumefika tena kalala. Kalala, uoneshe kwa Mungu. No, mimi nasema, maboy mnafaa kuacha hii kitu fulani ya kwenye unafanya dema feel ni kama, tunaenda kuwa na relationship, so wana end up kudinya, kumbu umeenda shopping, wanipata? Mm. So eventually, time unaishia dema naanza kuwaza, oh, he used me, la. But see, as mbona yeye sikuja na intentions kaa zangu za kundinya. That's when you two moment. Ni bana. As in, hata unajua hata mnakugotea, hata mnakwambia number to have some talk. Hata unajua ni nini nataka. Wewe ni mkubwa, hata wewe unajua ni mkubwa kalala. Wewe akili yako ni kuku kwa ati manze one day. Sasa nikuulize. Mimi sijakwambia hiyo. Mademo nafikiria sasa ukiambia ukiuliza mtu how's your night, naweza taka sana kujua vile night yako. Eh, as in mimi niko interested sana na venye ulilala. Inanisaidiaje mimi? Nijue yako. Leo nimeamka asubuhi. Sasa nakuangalia. Venye ulilala inanisaidia aje leo mimi. Malaya. Ni mabaya. Ati bebu umekula. Unadhani mimi nanisaidia sana mimi? Mimi mwenyewe sijakula. Sijakula fucking. Unajua kama umekula ndio. Ndio nisaidie nini? Si unanipenda. Sikupendi. Wewe unaingiza mambo ya love. Nani? Kwa chakula. Ndio jamaa huo madam hapo eti tumedinyana ni kudrop. Na kudrop kwa nini? Lakini form ni kudinywa we si tumemaliza anifikisha tu ni hapo chini yako si about yako tu ni rombaya hakuna rombaya hadi huu day malisema walikuwa ndo said same as in literally ni but huko kwenu nisikia watu wanaibiwa hiyo side hapo kwenu she said same acha upuzi direction say but hiyo chuom una ndarat juu na heshima na mimi na shiro isambu ndio na kudharau basi nike kwa junction sikuweki siendi hiyo njia kwanza nimeambia maboy wangu tunapatana alafu mtu anashuka hapo ni msichana mwingine amefura nini mbaya nishambia Trevor natokea alafu ana nini mbaya na huyu jamaa nasoma vitu crazy ndio mtu watu wanafanyanga kwa mapenzi rada Hati ujinga. Kuna mde fulani aliachwa lakini after lingangana kupenda uja ama design. Hadi siku yenye walikuwa kwa mochari, wameenda kuview body ya budake. Akampeleka washroom, akampeka kwiki ndia chekulia, chekujama. Lakini bado tu akamuacha man. As in tuko hapo mochari manze, budaka amededi my love. Na umembawa. Ebu tuende hivi. Tuende hivi. Ana kukonsol, uni msichana anakupenda. Enye wanaume sijua nitakanga. Nikipata mali wanasema mena trash.
Hata mimi nitainua hiyo kitu juu fucking kwa matanga. Nakwambia hii kitu ni wrong in every single way. Jiapati ya kumona ama? Kwanza tuko wapi? Ah, weishia, So kwanza tuko kwa mochari. Tu babako amededi. Three umembao. Kuna mbao na babako amekufa. Yoli wa babako. After nakupea hii once in a lifetime experience, unaniacha. Shetani we. Mimi si shetani. Shetani we. Kwanza sikuwa nimembao. I was sad. For the loss. I needed you. Sasa ile time nimeenda washroom pale, nasikia touch from the back. Oh baby, baby stop crying. Unajua hata as a normal human being. At a funeral. Lakini ah si funeral ni mortuary. Same thing. Kuna dead. Sasa kalala utakata na ulikuwa unalia. Kwanza mortuary kuna na mono unaenda kunidinya. Si ndio umone. Ah. Lakini si anakusaidia. Wewe umbo. Ati utarudi huko kuona mbaya. Uko zile za hii sherehe hii matanga iko wapi? Maze wallahi kama shidinyana kwa mocha you need help by the you need help. Ai na kuna sio medinyadi maiti bro unasema nini? Ai wewe umechizi wewe. Ai sasa I help. Ujaisikia hizo mariba eti jamaa eti ati mwili ilikuja ikiwa moto mimi nikaonja. Ah, hakuna mwili ilikuja ikiwa moto. Mwili ilikuja ikiwa moto. Pole kwa tu moto. Wewe ni wazimu tu bwana. Kula mafi. Ati mwili ilikuja ikiwa moto. Ujawahi cheki hizo video. Za mwili ikija ikiwa moto. Si huyu jamaa kwa hapo ati ako hapo ameitwa eti ni interview eti me I used to work in a morgue. Kuna times zenye maiti ilikuwa inakuja bado ni warm. Kwani maiti kutoka kwa microwave nini? Maiti kwani zii kutoka banbaga? Trevor. Akuna ni ukisimbana ndani ya maiti mara. Azinamba wale za ndani ya maiti. Ni bana life yako lakini. Serada. Hata hizo man fucked up. Alafu sikite mtu kuna binadamu wako alive. Azinwe wewe unafikiria nini? Azikuna vitu kadhaa za tunafaa ku agree. Eh ni kuchizi man, si ndio ni kuchizi. Eh kuna vitu tunafaa ku agree tukikupata wewe unafaa kumalizwa kusikue na breed yako tena. Kama hiyo kuswai tokea kitu inakaa kama wewe. Kama uko tu diagnosed wewe ni mgonjwa, tusikuache una run free hapa kwa society bana. Asudi nyani malls. Au. Maze. Wewe azinwe yako ni ufai hata jela wewe. Tufai kuwa na labda macho offspring mali atatumia akili kama yako. Aziniyeze unakumbuka lesson niliambia kuna msee huko Uganda alidinya mbuzi iko na mimba. Mbuzi iko na mimba. Azinaaje sasa wewe acha hizo but man. But ni Uganda bro, kwa Uganda, Uganda wako tuo tu. Mimi sasa ndio nasikia tunapata msee amedinya kuku. Sasa na KTV I'm like. Unajua kwanza si ati kuku ni kitu tusimame uishike. Kuna kuikimbiza. Kuikimbiza. Kalala. Sikia. Kuikimbiza. Tena. Na hii time kikimbiza inawika. Kuna ile part ya kuku ikuange moja. Kuna kuku mingi. So kuna nye ume time. Sasa umemagile nye. Nye kwa shingwa ina kitu. Hii imeanza kutoa hips hii. Hii lazima tupeleke chini. Kukisha ikimbiza. Unaishike time inawika bado. So unakanyonga. Itaimu moja fungua longi. Wewe umelema akili wewe. Zina kuna kitu kabisa inakwambia unadu. Si itaimu. Unaikimza kama umembao ama unashika ndo mbao. Ila kwa time ya kukimbia una jambo unaikimbiza. Nataka kukukumanga wewe ngoja uone. Ni upuzi lakini sana. Sana. Tuzune ni upuzi. Sawa sana fa shone. Lakini tuseme tu kweli wanaume nao wanafunga tu. Wanaume bwana wasimwage ama wakalalishe huko kwa rasa. Kuna wanaume wanakuanga tu michizi. Kala ushaicheki. Ushaona chizi yako na mtoto, si ni kweli? Nani dem? Haiko fit lakini ako na mtoto hii. Ushaona chizi kijana mwenye ako na mtoto hii. Hakuna imagine because nimna dinyanga. Tunakuanga tumepeleka home. Uongo mnadinyanga kila kitu. Wanachianga wazazi. Ah, nimna dinyanga kila kitu. For real. Let me ocha kwetu kuna mother flani amechizi na kuna watu watatu. Na wote wana. Ngoja nikupeze. Kwa madai amedulinyo badi. Na hao watu wote watatu ni wa buda tofauti. Oh shit. Nani pata? As in there's three fucking stupid men. Who have the guts to sleep with a woman ama, who's mentally ill? Ama maybe she's not mentally ill. Anajifanya. Imagine watu watatu different. Wezi kwa hakuna kitu waoni. Kitu mwelewi ni... Nini mama la mnaza dinya kila kitu. Hapana. Hapana. Kalala by the way you live. But kuna vitu zingine ukiangalia. Gladly. Hey, jua wezi kwa ulidinya chizi wana hawa. Inakani kitu kama 40...
30 seconds hivi. Unataka 45 minutes. Nashangaa ni nini hata bora. Ndio kama 30 seconds. Ndio maana kuna wazazi wengine wanachukia ngatu watoto wao. Juu hii sex kuenjoy alafu nimeza hii kitu alafu isiki. Wewe ni mjinga. Tapiga ng'ombe ni bana wewe jamaa. Ni kitu kwani? Eh ni mbana hii. Jamaa wako alikata tibibi masikio atijua asiki. Maana hizo nini? Wale mwingine sio alizaliwa. Huu ni mgonjwa tu bwana. Unakata ati unamkata masikio hiyo. Sasa kuipunguza inasaidia. Sasa ifanyi. Azinaacha hizo. Mbona inaenda hivyo mbali? Part kama part ya gari kai wax mnatoa. Na mna replace. Hizi tayari zimeisha, hizi zina slide na change haraka. Niliona mwalimu fulani amenyongana na mwanafunzi. Unajua vitu zingine kama mwalimu. Unajua mimi nakuanga nimeheshimu mwalimu. Walimu kwa society, mwalimu ni mtu akinikataza kufanya kitu naacha. Azim mwalimu ni mtu anafunza daktari. Eh, hey, imagine. Mwalimu ni mtu anafaa kupewa heshima kushinda kila. Mimi hadi na feeling hii au na unafaa kuanga high speed. Walimu. Alafu sasa mwalimu atumeshikana na mtoto wa form 2 mangumi. Unajua ni mzazi tu unapigana na. Usikieni kuna video. Ametolewa amepigwa choki hapo papa. Eh, amekuja ku revenge yake safi hapo hivyo. Amehata juu ya maloka. Azinata hizo. Sasa kaka lala sasa hebu daka la kuanga lecture. Eh. Imagine atameshikana na student pale. Mashati pale budaka achukuliwa makushoto. Ni aibu. Manze wala hizo vizenye ni kuchizi huyo mwalimu ni mgonjwa. Mimi hapo siwezi blame your student. Sasa hizi tunataka ni mwalimu wa dunia ni apokee tu. Mwalimu ndo the bigger person. Azimbona imefika kwenye kunja na ngumi na mtoto. Sorry, mbona ilifika point yenye hadi mtoto huyo anakunja ngumi? Mbona? Ina maana huyo mwalimu ni mjinga anataka ku insist upuzi. Mwalimu niambie bwana. Ati nini? Ni mwalimu nini? Nini? Nwale walimu fulani anaanza ati, unajua in 1992 I was practicing boxing. Wee fuck, inenda ukoi. Mwalimu anakwambia ati yali funza na jibalala. Uja ati usimusubu. Alikuwa naitonga Mrs. Shijenje. Alikuwa ananitishia na hiyo story yake ya kufundisha na jibalala. Unajua mifunza babu na muamba, uwezi niambi kwa na babu alikuwa tu mjanja. Huu niambi kitu, lakini ni aibu. Ni aibu. Mwana vene nikuanga na school spirit, mi nikuwa napenda shule. Msinichape. Nikuwa napenda shule. Babako ni mkali. Sana. Eh, ndio maana unapenda. Kuna vitu zingine unajua tu. Shule ndio mali unaweza enjoy mali utaulizwa maswali. Usiniambie hivyo. Eh, home baba atakuchapa kumalize. But hapa sio tulikuwa tunapenda shule. Monty akain kal kwa napenda shule. Ani kwa napenda. Kwa na kwa napenda kucheza bendings na madem. Trevor tu hapa ndo apendi shule. Trevor tu ndo apendi shule. Trevor tu ndo akupenda shule. Nini ulikosa ya kumaliza kusoma? Motivation. Huku taka tushule bwana. Hati motivation. Sina ameniuliza kitu nilikosa? Umeniuliza nini? Eh fuck. Aje na anko yako sijui ni mwingine ni lawyer, mwingine ni daktari. Hiyo ni motivation tosha. School works. Amelio motivation zero models. Eh hey, motivation bro. Send me money. Nini tanitoa kwa kitanda niende daro? Nini imagine? Nini? Niende daro. The fact that mimi kama mzazi natafuta school fees nalipa, hiyo si motivation ya kutosha? Hiyo ni kazi yako. Hiyo si motivation. Ulikundaka nani alipie school fees? Nijibu. Wewe ulinizana nani alipie school fees? Lilian Achieng. Nyardes. Umesikia? Umesikia? Na last time si ujamaa alisema money is everything. Sasa analia ati yako ana motivation ya kumaliza shule. Ati mzazi amelipa school fees. Mbona ukumaliza? Si ndio hii nasema siko na motivation. Money is everything. Siko na money. Ama mnasema nini? Wewe matako, wewe ni mungu. Na kwani sasa utaambia kila mtu kumaliza shule? Kwani ulimaliza? Niko na degree bro. Iko wapi? Kalala pia unaona. Mimi nimetulia tu. Mimi sina maneno. Ana degree pia una. Sina kwamba. Ulipia professor degree yake? Gani? Zinaenda wanga wapi? Na nilikwambia watoto wa elimu wana watoto walimu na pasta. Ay, ni malaya. Pasta umetushinda. Ni malaya. Ara si ati wapendi kusoma ni malaya. Malaya. Umalaya ndo inawachisha anga shule. Muulize pombe, dawa za kulevya. Ah, watoto wa pasta umetushinda. Na? Watoto wa pasta ni wabaya bro. Watoto wa pasta ni wabaya. Mina ujia mtoto wa pasta fulani alikuanga beshte yangu. Lakini pia alikuanga anajifanyanga mgangsa, anajua vitu za ngonongona alafu ni mjinga. Oli juaje ni mde mama chali. Ni mde, sasa inaweza kutunongea ngono na mwanaume. Ndio walikuwa atakusikia. Sasa alikuwa mde, alafu wale unajua ni mtoto wa pasta hajaifanya ngono. Lakini anatamani juu ni mtoto wa pasta bado pia. Hizi vitu haonangi. Nikadaradara nipple side moja ikafuranga.
alijam. Ateli kucheka ufuzi. Najua huo mdemu. Nile tulikuwa tumekaa kwa basi. Sasa unajua hako na side ya window. Alafu unajua hatuwezi anza sasa kukadol in real life. Hii hapa hii ni movement. Eri wangu alikuwa mgonjo. Wewe ulishika mtoto wa mchungaji. Hadi anaenda kuomba Mungu eti matiti moja imefura. Bro, hakuna vile ninge access zote. Unajua mimi nimekaa hivi. Nimekaa hivi kwa basi. Basi ni two seats. Hizo ma two seats. So nangangana hapa. Najificha juu naweza onwa. Sasa nikucheza tu nako na mbali hapo nikaa natafuta channel. Nikaa natafuta channel na tafuta channel hapo. Sasa unajua ile nyingine ipati manze. Kuna imbalance. Hey, kafuranga. Alinijamia hadi karibu ni cut off manze. Jua vitu za kimwili hiyo mzio si ni Mungu. Msi ni ulize. Lakini wewe una kwa watu na shida ya kupenda watoto wa mapasta. Kuna mwingine pia ulipendanga kwa uko zima. Hayo manza gani? Aliolewa na pasta pia. Wewe uko na ex aliolewa na pasta. Uko na fetish ya kupenda watu wa mapasta. Ya kalala bana insist at ex whatever aliolewa na pasta. Kwa mother bau. Uja manu anaropoka, ropoka upuzi. Sijui unaropoka kalini wewe. Yani Dani unakoka mpuzi sana. Dante akiongea ni kuropoka. Ni kuropoka. Trevor akiongea ni? Kuropoko. Sawa, santi. Kama ni same ni sawa. Fuck you. Mwajia siku moja ndakuwa depressed. Alafu ndaji we fuck nikikupata naweza kupiga teke za shingo. Kwa sasa safe space nini? We acha. Karibu msema. Amis jonge. Bado mnaenda? Wapi? Naenda. Sasa umeanza za insecurities. Na ni joto nuno mnako insecure. Aza ujifanya na hizo matumbo za kula mzoi. Hakula mzoi nje kutembea na tumbo kwa mwili hivyo. Wacha kujifanya that I love my body. Unaona baki. Kuna love hapo bwana. Toma after hapo. Ulisema wewe siku ulikuwa mnono huko unaipenda. Hakuna, alafu unaanza kumea matiti. Tuna boy fulani mbaba fanya anarakisha maana anadondosa matiti. Lakini ana anatisha kama matiti zinatingika. Mzee tu mzima tu. Asio wanakonga wameona ni kawali watu wanakonga na gari mzee alafu analia ni vintage. Yo gari ni mzee. Acha mambo mimi, acha mambo mob. Yo gari yako tu ni mzee. Vintage. Kuna gari weza angalia hivyo nye inani vintage. Hii ni noma. Yako ni mzee. Fuck you, unadu nini. Gari tumepark naongeza maji. Toka hapa na kitu yako. Shangaa nini mba, gari likuwa jogging. Ndaka hydration. Wendu likuwa niambia sore ule mde msudi mwenye watu wanabid. Ni kama tunanua gari. Ako 19 years old. Na wanaume 19. Huku umeniambia age. 19. Sasa eti features zenye zina surprise wanaume ni venye eti yako 7 feet. Ushaona dem 7 foot. Miss Jai. Mini shy. Hata boy yako wapi wewe? Si nimepiga picha na yeye kwa Instagram. Hiyo si 7, hajafika 7 ode. Mimi ndo nilikuwa hapo. Mimi nilisimama na hiyo day nakumbuka. Mimi niko kwa 585. Nilikuwa peke yangu. Ode mimi siko kwa 7. I was alone. Nilikuwa peke yangu. Nani alikupiga picha basi? Nini sasa? Huyu jamaa anasema nini huyu? Oh, unajua 7. Kuna evidence mimi. Unajua 7 feet ni nini? Ni 7 feet. Sasa mwenyewe ni 6 foot. Sifika hata 6 mimi. Hujafika. Alafu jamaa anasema mbona 7 wapi? Mimi hata sifi Ricky swa kwa kaburi hivi mnioni mbona uko kwa kaburi simama hapa mbona unasimama kwa kaburi wewe toka hapa na unaenda kwa kaburi boy wa kaburi oh madam aitwa Athiak Dauriak unacheka nini umbo toka hapa So far, uo uchalia na mtaka uo kwanza, ameofa 105 cows. Walisema ni tycoons kwanza. Ni tycoon ni nini? Zeche yujina nji. Mini ni kuwa nafikiri anga mtaki wanadoa na kuwa smart. Sindiyo? Tycoons ni watu wa smart. Na ni mapunk problem. Alafu wanataka teenager, siyako 19?
Upustaki do sasa. Ajapata. Hey, unataka. Mimi sitaki kuwa na rafiki ana do. Fucking. Wasema nini wewe? Wocha li wa kwanza amelipa 105 ana offer 105 cows na akona around $20,000. Hiyo ni kama 2 million. 2.6 hivi. 2.6 ama okay. Uwe wa pili, so far me rumors zinasema anaweza offer 350 cows na Toyota V6 na 4-bedroom house for Athiak family. Ebu, kalalo ungekuwa Athiak ungechukua mgani kwanza before tuendele. Wasema ni 2.6M. Kuna ngombe, 105 cows ndia kuna 2.6 Kenya shillings, kuna, million Kenya shillings, ungina, Kenya shillings. Ungea na kuja na? 305 cows, 4-bedroom house. Na V6. Na Toyota V6 engine. Of course, the second guy. Mwenye akona wa 2.6 million. Wa pili mwenye. Wa 4 bedroom. Kwa nini? Ana think about her friends. Because tutaenda tukae kwa 4 bedroom. Unaona Azid Kalala alikuwa anajua kinge kwa ndoa tukupamoja. 105 cows ni sawa. And then 2.6 million. See, that is in Kenya shillings, yeah. Ndio? Hiyo ni pesa kidogo sana. Kwa zungu ya anakuja na 305. 2.6 million pesa kidogo. Listen, Kalala. As opposed to Kenya umse na kama okay. 305 cows. The car. And the mansion. So I think the second bid is better. Ama nyinyi mnaonaje? Wewe unajua ndo deal. Sasa tunatuliza hiyo 2.6. Hatuwezi fika. Si waje pale waeke amrefu. Mwenye anaweka mwingine chini ndo na demba. Unatufanyia vitu fulani ati mtu anauliza ati ladies only. Pia mwanaume toka hapo chini. I think. Hata ni malaya sasa just inaitwa ni ladies night. Ladies night mwanaume pia ameenda. Kwani wanaume waingii free? Nini mbaya? Ni kama ile ngoma fulani ya sijui love me jeje ile ya Thames. Bana madem tu amejafu kuna mwanaume tu akotu katikati tu yao tu anakayani pia. Atini leta msupa wangu. Pia anapiga I'm on your way right now. Umepoteza akili wewe hata ujinga. Kubebisha. Lakini sasa ukishalipa hizi vitu zote, sema kaka Lala mimi nishakulipia iti hizo 305 cows, yati nimekupea V6. Lafu ite miyoto juke set dogi. Ay, unarudisha. Unanifunza bro. Nani anakufunza mimi? Nakufunza. Mimi nimetoa ngombe, Kalala. I'm 19 bwana. Kalala wewe ni wewe. Ngoja. Mbona tumesahau terms hapa? Terms yule dema kuna 19 years. Mwezi expect mazeni na make up on stuff flani mazeni ametandika. Kalala unajua unataka facts gani? Facts gani? Facts gani bwana? Unajua value inaendana na vitu na experience. Ni kama the most experienced players do the most expensive. So you're telling me akikata hizi business mekwa and that dinywe apart okay. Experience wataongeza yeah. Wataongeza mahari the fact that kuna hizi kuna hii do na kuna hii gari kwa meza wewe sasa unaleta nini 19 years old unakuja hapa 7 feet fucking shia uko bana danzo ile kuna do na gari kwa meza. Mbona? Aje tosia. Kwani pesa gani? Lakini unajua isaidia huyu ya machali, hao ndo wajasema kitu wanataka. Sema demo ameshasema sisi tunataka hii ndo qualification. Joani mimi nikileta 300 bro, unajua kupata ngombe moja wewe, ngombe unajua ni expensive. Mbona mimi sijuzi ngombe. Unjui aje, unjui ni ngombe. Jukwani ni mnapeana kukamua. Unajua kukamua na unjui bei ya ngombe. Ngombe ziko nyumbani. Na kadro ngombe 300 unajua ni nini? Hiyo ni expensive as fuck. Mingi sana. Yeah, lakini sasa nini? Alafu ukuje hapo upate hata juu kupika. Eti. Hizo ni unasema. Ati kuna sijui spendi. Ati apendi. Ajui na apendi. Ona, atere arit na pia ngombe zangu bana. Atoro kadia kubadilishia ngombe zangu. Faki, leta ngombe zangu. Ah, mimi kwendeni huko mimi. If you're a tycoon kuna faa kwa na msa naenda kutupikia every single time. Then wewe unakuja kudu? Kukupea tu kuma polite. Today. Hiyo ndio niko my experience. Kuma. Unajua kuma Oh wala, sema semani hapa. Koma imefanya. Unajua ngombe 300 ni kuma ngapi? Si za ngombe. Acheli usifikirie ati za ngombe. Acheli ujinga. Wewe toa akili yako kwa kuma ya ngombe. Mimi ngombe. Wewe ndio hapo. Bona monti ndio kwa kwa kuma. Mtu toka kwa hiyo kuma ya ngombe unafanya nini hapo kuma ya ngombe? Toka hapo. Kuma. Alafu ati bwana. Atreva unajua.
Nini? Ngombe moja ni kumangapi? Eh. Ngombe unaweza peleka bana, kuna wasia unaweza lipia hata paka tatu hapo unaoa. Paka? Yeah. Peleka tu kwa mahindi, gunia moja uone kama upewe na sister yake. Mbio mbaya. Kuna na dem fulani aliolewa na mtu juu msali alisomesha sister yake. Hiyo ndo dawari. Eh. Oh. Bro, sister yako akua na school fees. Eh. Nika support. Yote. Na kuma. 4 years. Si huyu sasa ni nika ile story ya Jacob na kina Rab. Ati Rab, kina... Lea na Richo. Au. Sista kusasa huli pia. Pia ni menulisi lakini si tunajamu lakini juwa tuna yudo yama tycoon. Juna juwa tycoon na yaja complain anataka. But ni mjinga. Si tumejamu. Mbona nataka teenager? Atuna. What do you mean? Si the above age, like the legal age of being an adult is 18 years. Imanishi si teenager? Si kachija kata ni teenager but then ako above legal age. Ay, nangombe miatatu. Sasa unataka apewe ngapi? Apewe aspewe kitu wa grow kwanza ama. Utalipa mahari sasa. Ha? Utalipa mahari wewe. Hey. Mbona unasema kama wewe unasema ni kama utalipa. Wewe nyamaza wewe. Eh unasema kama sasa hizi lipa hiyo shit. Unajua sikia kalala hapa amelia 2.6 million ni kidogo. Kalala yako ni au machukwani? Mahari yako ni au machukwani wewe ati ni kidogo. Ukiambia wewe weke bei yako ni ngapi? Hakuna cha bei, bei ni kusema nini? Unataka kusema zile zenye ti babako alikupeleka Juja University. Naanza kuconsider personality yangu, ambitions zangu, ulevi pale kidogo, hard working kidogo. Sijui, I don't know how to value myself, sijui. But basi hiyo kitu tutaleta iko sawa, basi ni vibes. Ati kitu ndio umlete kuku mbili. Ah sasa wewe ujui vali yako si utasaidikaje? As in si mimi kujivali. Ni ile kitu fulani. Nataka hii TV. By the way. Hiyo kitu kalala amesema na filio kitu ya dawari mademo anavakuulizwa si ati wazee wanaamua nyinyi nani? What do you mean? Mimi naenda kutusika na uja ama huyu mdemo anaenda kutusika na uja ama nyinyi mnaamua ati ngombe tatu? Lakini wanapoa hito waulizwe. What do you mean? Azin wewe kama kalala sasa tunakuita kama manko zako. Ujamaa amekuja hapa wewe unatakaje dawari unaonaje ako na ngombe 15? Wewe unaonaje? Wewe uamweke unda kama farasi. Na mimi pia nikikuja kubagain nataka pia ni cancel vitu zingine hapo kwa USBN. Unajua manku unajochagua naomba mababu chagua on their benefit. No, sijui kwa that's what I'm saying but mimi siwezi kuja niseme nataka ngombe 15 na sijui manguru 76. At the end of the day Cindy I'm coming with you and then these things end zinabaki na hawa see. Kwa nini? So na sijui ni dawari kwani mimi nakuja nazo kwa nyumba yetu. Ai unakaa na mangombe kalala. So you understand sound anabaki na so ndio jona baki nao nafaa kusema for us to take the girl from your household mnataka nini yenye ita feel your gap. Na sasa nasema sasa ndo oh, wana feeling gap na mangombe. Oh ikalala. It's the truth. Kwa harusi yako ndalewa. Niki imagine ume replace you na kondo. Ati aleta kondo. Ndalewa. Tukua tunambionga ati social studies ati class 7. Ati it's not the prize for the woman. It's to appreciate the parents. It's literally called bride prize. This is what is used to replace the woman. Whoa. You think that kwetu naambia ati oh to appreciate the family for taking care of the girl. No. Mbona itwangi atwangi ati I thank you kitty. Mbona inaitwa bride prize. Hiyo ni jina tu tulikosa. Thank you kitty. Thank you kitty ni kitu imekuja na 21st century. Hatungejua hizo siku. Baba ya Dema nakasirika hii prize yako haijafika. Eh, yani inamaanisha kuna prize for it. Juu kuna wasee fulani kwa Rural Show ati walitumia around 230k ku prepare foods for the in-law sasa. Ati waka prepare food. Alafu tena wasee walikaa wakakaa na 71k. Huyu Dema akajam. Fucking tumeprepare food. Sasa tukuje mmeprepare 200,000. Tumeenda chakula ya 230k. Fucking mnakuja na 70k. Nikeze na Rural Show yako. Unaweza kwa tin corridor 200 and something thousand wamepika. Kwani mmepika nini? Ati kuku, ngombe, kondoo, ngombe, kuku ni ya buzi. Kuku iko live naona hivi kuku nono. Acha nikwambie, hakuna venye unaenda kwa restaurant unachacha chakula 90k alafu unamwambia aje niko na tu. So saa hii uchujinga rudi huko. Bana ndio wewe umeprepare hivi mtuambia. Mungetuambia bajeti yenu ya food ni 200k. Hakuna. Hey, unataka bei yenu ni gani? Bana mungefanya aje. Utapata kwanza mmepika vitu sio tukulanye. Eh. Unaongea tu kama mtu ameleta 71k. Dan. Ni spendangi. Kalala sikia. Yeah. Sasa umepika kondo, mbuzi, beef. Ya nini? Eh. Hey. Sio wageni. Chagua ni gani bwana? Like mimi nakwambia fanya hivi pika tu samaki,
Kondoo imetosha. Bro, bora samaki na kondoo. Kwanza sisi kama kulisi kama sisi kama familia. Rangi samaki na kula kondoo. Sisi kama familia msichana, sisi kama familia msichana, kwanza tunataka kuonyesha nyinyi kama familia kijana. Oh, ni show. Ngoja, sisi ni 71. Kijana wenu akikuja kuishi na msichana wetu, kwanza food iko. As in food iko. Kijana watu ndio anaenda kuishi na msichana wao. Ndio nashangaa wewe mimi tuko na 230k. So nyinyi mko na ndoo. Mama ushaikula, fucking 70k. Nini? Mnaleta hapo umaskini. Fucking endeni na 70k. Hatuku agree. Ati mnapiga budget ya 200k. Hatuku agree. Kila mtu anacheza ligi. Unaona already mkishaona hiyo pia ligi mnakasirika. Sasa tumekishoa je ligi yako ifike mbele. Hakuna bana. Ati love is a beautiful thing. Hiyo kitu inakuonyesha effort. Love is a money thing. Sio kitu inakuonyesha effort, si ndio? Be treat for me beautiful. Mimi sisi normally tunafikaga 20k. Leo tumefikisha hadi 71. Mimi hatuambii bana. Watu wanajakwanda. Hatuambii. Unajua kwanza rurashio, watu wenangi wengi sana. Man. Inakuanga wale wajomba specific, mzae hapo, parents kidogo, una get. So, maximum wezi pita mbao. Unanipata? Mm. Chakula 200k, unapeleka. Yo, pika nini? Arusi yenye hata ikuangi 200k, na watu kwa more than so. Sikuwa na chakula yetu basi. Muna nini, muna uvariyaki? Mwede takawe, imagine inlands wamekuja, wameenda kwa kwa mangari. Asi tulijipanga. Mwede soda na mikato na kwa. Ah, pana. Ati wanalia. Wanakawa metoka kucheza bola. Acha hizo. Sasa iri huyo ama mwenye atakuja, alafa bebe chakule mebaki. Inlo. Lakini si mulikuwa metupikia. Hey, fuck you. Ah, kidogo. Sasa tena utakia. Ah, kidogo. Sasa ibeba nongia kama mtu mlafi. Kidogo nongia kama mtu hoyo. Thanks, bro. Kalala, mulipikia kina nani? Angoja, fuck. Kalala, mulipikia. Leta 70k na mnabeba chakula. Nyi mtauwa msichana wetu, fuck it. Ati, babe, suenda kwenu kuja na kitu ya kula. Let me tell you something. Alafu unapata, when in-law kabisa, umendo kaguza mtu, unaweza nitafutia kakitu ya kubebea. Yee, mahali tu kidogo, tu chapati kama sita. Na so mnatukua ya tini yenyu bado. Shemo, ni. Sia tujakuja na tini. Alafu nitaka tuwape mtu yetu na 70k. 71. Tukunuzie tau. Kalala, please, tusizoyane. Wona, iyo 1k unapeleka hapi. Ushai batao, we ni muizi. Tuzoza ya kalala, iyo food mulipikia kina nani? Tulopikia lakini mnakula hapa. Si mama fala. Ama fala hadi wameshona vitenge. Wamekuja na vitenge. Alafu mkura 71k. Fucking oweni yo 71k. Sistangu endi mahali umpu wa nyinyi. Unipikia tena mulikontrol. Ati. Lela kula. Nini wageni. Kwanza chakula ikileto mnaanza kuangalia ukuta. Ai, tunataka kuangalia meza ifikae iko sawa. Wewe kwanza anko yako amekutetea ati hamna kitu. Unajua Dante. Dando shaiba ikladi kali. Kladi ni kali, but unazuna una do. Hata unajua, ikladi ni kali. But siya tisaza hatu kuje, ikitu ni kali, shika taukumi. Hapana, taukumi aje, we. Tautano. Hey, fuck it. Tuanzie mahali, ndio kipando siyeni sana. Ati yanko wako wako hapo, eti. By the way, Frank ni kijana mzuri sana. Alafu unajua pia. Tunaanza tuna E71, alafu tutangita ingi. Nyama angalisa idea, hawa tuakisha wana, watakona yu pozifaya, ati hii weekend in-laws wangu wanakuja, wamekuja hapo wapige kambi hapo hivyo kwako weekend mzima. Unawalisha, unawavisha, unawanywesha. Hey. umekuwa ukitaka kusema hiki. Nini in-laws wako wanakufanyia nini? Monty uko sawa? In-laws wangu wako sawa. Wajanivisit. Nasema sasa in this case, mse sasa hii time atakuwa na spend. Nilisema story fulani mseli. Alikuza brother msupa yake kwao bwana. Nasema brother msupa yake bwana, anafinya, ana. Toka bwana, toka. Hiyo shit ni real. Hakuna venye mazee, wewe ni kazi ya baba yangu mazee. Unaamka utandiki kitanda, una dish, una watch TV. Alafu unakula unakula vitu noma noma. Check. Bro, hata mimi sipikangi bacon kwa hii nyumba. Fucking uja wame toa bacon kwa freezer amechapa. Ah, sasa si bacon zote. Moja. Sasa je zimewekwa hapa kila mzee dish, si ndio? Wewe unatandika tu, unaenda kwa choo unachukua moja unapiga. Unaenda balcony unakaa unapiga. Sasa niulize. Zinabaki mbili kwa sababu amko mmekula. Umekuja Nairobi na tumbo ya ushago. Mtaki nikule. Mbili ya mwisho. Eh, kula kama mtu wa Nairobi. Trevor kwa tu inlo. Trevor hata kwa ati mwenye wanakuja kwake. Trevor ni mlafi. Mali popote kuna chakula na tetia mtu wanakula sana. Wewe ni mlafi, wewe ni malaya. Mlafi malaya ni kitu serious. Ina manja hata umind kitu unakula. Both sides. Mbana mbana kisha. Naishia. Tumalize ishi. Hata hizo. So una jam. Hashtag mlafi malaya. Mm. Lakini mimi msiniambi. Hata mimi kama lakini tuseme kalala yoni sister anga tumoleka.
uko kila dan nikuja kwa dan naweza finya mayai eh fucking unadinya sister uniambia size mayai zako wewe usiku hapo mimi nimelala hapo hivyo sitting man uko na sister yako uko nafinya bara mayai zako nafinya mayai sister yako umeka hapo dogi unararua unararua fucking baby si tulale umemeza mlale ah bwana hiyo tena atakuangusha bwana ah sasa kuachilie yende hivyo ah hata nyum kwa hilo za mwezi hata bwana hata mimi nafinya ah kuna kwa na heshima ya hilo. Sasa ukienda sherehe, for example, ukienda sherehe wewe na in-law wako, alafu mlewe, alafu open up kwa shemeji, sasa umwambie. Basi sasa kwa kwangu mnaoma bed, bwana sasa kwangu mtaka. Unaenda kulwa wao. Yeye unajiseti. Lakini si nimesema ukweli. Lakini unamwambia kana nani? Sasa kwa lakini si mnaoma bed. Unamwambia kana nani? Ufai kumshow. Vumilia tu. Eh. Vumilia tu kaza. Hiyo punda yako kaa tuna hivi. Acha nikupe story nilifanyanga hadi mlango ni kule huko ukuta. Saa. Hiyo pata ya kulo wao umesema pole pole. Inaweza ilikuwa serious. Kuna dent kwa ukuta. So, uboza mekam mtaani. Msupaka nita kukam. I said, bet, mimi, chanitafute form, you can have my digs. So maze time weather si it's not giving aibambi sana. Mimi nikaendea nilikuwa nimesahau jacket, karudia jacket. Kurudi maze ude man peka attitude flani. Anani size size. Namgotana kwa sababu how are you? I'm like okay. Sasa ndio mia brother yako. Na nini kwangu? Na ni kwako. Na nini kwako? Hiyo ni tukumbuke tu. Eh. It times like a chorus kana tandika kichwa. I'm like ude man adu. Kurudi vya una size nani wewe? Kwa nani? Kwa nani nikasema prudi vumilia. Usiku mse. Ni ndugu yako huyo. Nika deep. Shemeji. Nika yule shemeji. Nika deep. Shem. Nika deep. Kudu the next day maze. Eh. Hey, kudu ready the next day. Sinio si. Na sister angu sange kwa na maform. Rautu. Maze nikaanza kwambia boys wewe show manze yako ni Kenya. Ali nitandika. Nilio. Azin kuna nyele zingine maze. Azin. You can't look like that. You can't look like that. Then you're telling people you know me. Maze. You can't Trevor. Look like that. Alin Tandika. Trevor, come on, say. Trevor, sister, kwa keza kuona chali suramba uneza mshu. Eh. Sa yon swali gani, manze? Eh. Swali gani? Atu ule, ule ndo chali ya sister ya Trevor. Alafu godoro fulani na kaidi amai na pita hapa. Jamana katu jinsi jafuliwa. Neza tandiko jama. Nande mwambia ni kwa impata na sister. Zitu wa marini. Ati hiki mimi na venye nimejaribu ready zangu za soko tu check even me okay naweza kugonga tu nikuwe kabla budangu akushike juu hata usha certify wewe na budako nyote mko na roho mbaya zi aje sasa bro uone za acha tu kitu na nipige nini na mimi sistenyu na mkares daily mom na nichapa unajua shida ya watoto ni mtoto kufanana na mtu mtoto abahatishangi. Unajua mnaweza kuwa tinyini wa rembo lakini anafanya ule anko yako fulani. Oh sasa watoto wa Rihanna mazi mimi nimengoja wao hivi bado wanakaa vile wanataka. Unaona? I'm so sorry to say that. Kuna anko esaproki mahali anakuangaa nje. Mapua mtoto anafanana huyo anko. Nini bwana mtoto? Eh lakini ile kitu Trevor ulisema ile eti mtoto ni mama. Eh kitu akili. Eh nimeogopa bwana. We have two sex jume mbao. mama mtoto ni mjinga. Mtoto anatoka ng'ombe sasa. Lakini Trevor alionyesha manzee picha mtoto fulani best yetu tu bana. Eh lakini akai poa. Mimi hata mimi leo natuwezi mshukuru man. Mshikaji wangu fulani ana mtoto wake same cute. Nimeshinda vile ndamshow. Anampost daily. Eh alafu check ni wale watoto wenyewe wako pampa mpaka ana feel wanafaa kuwapatia ads za vitu kama diapers. Mpaka anaweza kuambia nitafutia hapo hivyo ukisikia. Msanataka kupiga adi ya daipa. Kichwa yake mtu wake ni mrembo kabisa. Bro, Angel. Basi wasa unafaa kubali kitu. By the way, it's your blessing. But it's just not the prettiest. It's not a cute blessing. It's a blessing, sikatai. Lakini it could be cuter. As in, tukubalini pia kuna watu wanatisha. Sindiyo. Si ati nini. Sindiyo, ni wei. Si ati nini. Si watu yote ni wa cute ati. Yeah, look, kari ni baby. Kama kuna tusurambana ni adults. Unataka kunambia kwa watu wale kwa rembo. Tuonge tu kweli. Wongo, wongo. Soka ukijua kwa nitura mama ze. Na mi siku moja. Kwa hivyo kutoko kia mtoto. Hey! Siku moja ndaleo ndamuambia.
Hawezi. Basi we mwambie. Juu tusaidie mtoto. Atagrow up akifikiria ni mrembo. Au ndo sasa hii wanakuwa depressed wakiambia ukweli. Hapana, sasa hao ndio wanafanya. The circle goes around and around. Wewe uko na moyo ni mrembo kwa mtu wewe, kumbe ni sura mbaya, unakuwa mkubwa ndani wewe ni mrembo. Unafaka hapo watu wa rembo na zao zingine sura mbaya, the circle continues. Siliko mali sura mbaya inaongezeka. Eh, tushaikuwa sasa to break hiyo circle tumwambie bana. Tushaikuwa na kalala. Save the world. Tushaikuwa na kalala be zingine, dem mwingine hapo. No no. Akalieti, "Oh, my dad told me I'm beautiful." She said, "Mama." Eh, tukasema, "Wa." Babako ni wazazi ndo wanaharibu. Babako ni mwongo. Jumi kwanza kitamu mamangu alikuwa niambia na kichwa kubwa. Toka hapa na kichwa chako kubwa. Najua niko na kichwa kubwa. Hata shule ukinicho ati mchongo anao ati kichwa kubwa haisi feel. Nimezoea. Na chongolewa daily mtaa. Si ndio? Hiyo si feel. Mimi nilikuwa najiona niko na mdomo big na macho big. As in hadi mamangu ananiambia. As in najua. Huko hapo mazao nadhani wewe ni bad is G most beautiful woman on earth. Unaonea kitu unafikiria kwa kichwa chako si atuoni. Lakini tuko tu honest bana. Wanaume bana wanaharibu mademu wengine man. Niche kimanze nini hata ujui. Wewe mwanaume nini bana wewe mwanaume. Usikie wewe mwanaume huyu. Nini hao mademu wenyewe wameharibia wanaume. Niche kimanze dem flani anatafuta sijui ati DJ E wapige rima tu dem. Azimanze eh manze DJ E ulifinya nini? Eh juu ile kitu ni ali. Ni una bana tu anachochotwa anaanza kana kaga vizuri bana. Yeah, nadhani yako fit ba. Juu na mtoto ati yeye manze, when I look at your eyes, I see the moon. Juu nini? Lakini mnakaa hapa mnajifanya. Hata nyewe mnajua mmekula vitu zenye mwezi takatujue. Kwanza wewe na wewe. Na wewe? Mimi najijua. Mimi yangu naitikia. Eh, mimi si nimewambia mimi kuna vitu nimekula siwezi takamuone kwa mwangaza. So difference yetu na wewe ni? Ni mwangaza. Nyewe mnakataa. Aje? We kwanza unakataa. Sangapi? Umeuliza sangapi? Hujai niambia, hujai nionyesha kitu umekula jini. Muulize saa ya kataa makubali. Hujai kula jini. Kitu wezi taka nijua ulikula, ushai, sindio? Washa kwa nini? Ya munti najua. Najua jini ya likula. Eh, mse unasema nini? Si najua jini ulikula? Jini gani? Ay bro, kula jini ulikula. Jini, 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 jini na boro. Trevor niseme jini uja mali kula. Hata mi niende. Ok, yes. Unaona hata Trevor niende. Simaniza ni misi jayi kula jini. Ule kula jini bro. Lakini kalala manu ulibaya mtoto wangu diapers za mtu mkubwa mana alafu na chati ati yele. Mauna nukanga mavi nilikuwa nukubaya diapers za mtu mkubwa. Jini mami, jini mami, jini mami.